Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na tayari tumeshajifunza kuhusiana na callspan katika video iliyopita na tukaona effect ambayo tunaipata katika table zetu ambazo tunatengeneza katika HTML language. Lakini leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na rowspan. Kama nilivyotangulia kusema katika video iliyopita, tutakuja kujifunza rowspan. Na rowspan inafanana na callspan, isipokuwa kama ilivyo majina yake, callspan ina deal na ile cell, ile kolamu yetu, lakini rowspan ina deal na ile cell na ile row yetu. Nikiongelea cell naongelea hichi kiboksi kimoja ama hii column moja hapa. Hichi kiboksi hichi ambacho kinajenga column katika row hii ndio inajulikana kama cell. So ukinisikia na tamka neno cell ujue na maanisha hichi chumba kimoja hapa. So tulijifunza callspan katika video iliyopita na tukaona effect yake, ambapo tuliona inachukua column takriban kiasi kile ambacho umeweka ichukue. Kwa mfano katika hii geography, column hii imechukua takriban column 2. Kwa column moja imechukua ukubwa column 2. Sasa rowspan kinyume chake tu, instead ya kutumia column tunatumia row. Maana yake tunaiambia table yetu ichukue row fulani katika hiyo table. So kwa mfano acha tufanye tuoneshane hapa kwa vitendo. Moja kwa moja nitatengeneza faili mpya ambayo faili hii nitaiita rowspan.html. Click enter. So nitaweka HTML extension yangu kama kawaida, kama hivi ambapo unaona, na title nitaipa rowspan. Okay. Then nitatengeneza table yangu hapa ambayo nitaitumia kukufahamishia rowspan the way ambavyo inafanya kazi na inaonekana. So nitaweka table, kisha nitaweka table row zangu katika hii table yangu, ambapo mimi nipo na table row 3. So just nitazicopy tu na kuzitengeneza katika hii table yangu. Nita paste, click enter, nita paste table row zangu 3. Katika table row ya kwanza nipo na table heading. Vitu vyote hivi ambavyo navifanya tayari tumeshajifunza katika video zilizopita, kwa hiyo sio vigeni kwako kama umeangalia video zilizopita. Pia nipo na table heading ya pili katika row hii ya kwanza, ambapo ni ABC. Huu ni mfano wa just hizi TV channels ambazo zimekuwa zikionyesha vipindi mbalimbali. Kuna ABC, kuna table heading ya 3 BBC, then ni mashirika ya nadhani tunaelewa. Table heading ya 4 itakuwa ni CNN. Okay? Hii ni table row ya kwanza tumemaliza hivyo kwa kutengeneza table heading zetu za hiyo table yetu. Table row ya pili nitaweka table heading kuanzia, ambapo table heading hii itakusanya muda wa kuoneshwa kipindi fulani. Kwa itakuwa 6 PM hadi 7 PM. Then itakuwa na table data ambayo itaonesha kipindi fulani. So hapa itakuwa kuna movie. Pia nitacopy table data yangu, nitapaste hapa chini, nita click enter tena, nita paste. So tupo na kipindi chengine ambacho ni cha comedy na tupo na news, habari hizo. So tayari table row ya pili. Table row ya 3 kama kawaida, table heading tunaanza nayo na nitaweka muda hapa 7 PM hadi 8 PM. Kutakuwa na table data ambao kutakuwa na sports. Okay. Then tutakuwa na table data, tutakuwa na current affair. Okay. So table yangu ipo kama hivi, na nikija katika file explorer yangu kwa ajili ya kuifungua katika browser yangu, document yangu hii, file yangu ya rowspan, kidouble click imefunguka kama hivi. Na ukiangalia hapa tayari tumetengeneza table kama hii. Ili kuweza kuiona vizuri hii table, wacha nichukue ile CSS ambayo tumeitumia katika video iliyopita tulipokuwa tukifahamishana huku katika callspan, niweke pia katika rowspan huku ili tuweze kuona table yetu vizuri. So nita save, Ctrl S, then nita refresh katika browser yangu, na kama unavyoona
tayari table yangu inaonekana vizuri sasa kwa ajili ya kufahamishana vizuri kabisa. So tayari hapa kuna hii table heading ya kwanza ambayo space tupu tu ambayo ni hii. Ndani tunafahamiana vizuri sasa hivi. Tukiweka kitu hichi katika table yetu tunamaanisha nini kwenda kika display katika table yetu katika web page. Lakini pia kuna hii ABC, kuna BBC, kuna CNN ambayo ni row ya kwanza. Kumbuka hii row ya kwanza ni hii. Tumeacha space table heading ya kwanza, lakini hizi nyingine ndizo hizi ambazo unaziona zime display katika hizi cell hapa, katika hizi column hizi hapa. Lakini pia tupo na table row ya pili ambayo 6 pm 7 pm inaanza huku, ambayo ni kitu hichi. Column ya kwanza imechukua table heading na ndio maana imekoza kama hivi, lakini hizi nyingine ni table data, movie, comedy and news. Lakini pia tupo na table row ya tatu ambayo imechukua 7 pm mpaka 8 pm. Kama hivi unavyoona zimekoza kwa sababu tumetumia table heading, lakini hizi tumetumia table data na zinaonekana hivi. Na ukiangalia hapa tupo na table data tatu, tupo na table data mbili na table heading moja, ikimaanisha tupo na vitu vitatu. Lakini huku tupo na vitu vinne na huku tupo na vitu vinne, na ndio maana tumepata katika row ya kwanza tumepata column 4, katika row ya pili column 4, lakini row ya tatu kuna vitu vitatu na imejenga column 3, na hapa unakuta kuna space imebaki hapa. So una uwezo wa kutumia rowspan. Mfano unataka useme kuwa movie itachukua kuanzia 6 mpaka 7 pm, lakini pia 7 pm mpaka 2 pm katika hii TV channel ya ABC itachukua kwa muda huo wote. Maanake movie unahitaji ichukue row mbili zote hizi. Hii spot isogee mbele hapa. Okay? Kwa hiyo kuweza kufanya hivyo utakuja katika kodi zako. Mfano mimi nitakuja katika hii movie, na kumbuka rowspan na callspan zinakuwa zinakuwemo ndani ya TD ama TH. So nitasogea hapa, nitaandika attribute yangu ya rowspan, then nitaweka sawa sawa na double quotation zangu. Ndani humu nitaandika 2 ichukue ukubwa row 2. Nita save, control S, nitakuja nita refresh, na kama unavyoona ABC kuanzia 6 pm hadi 7 pm na pia 7 pm hadi 8 pm wao watakuwa wanaonyesha movie tu muda wote huo, lakini BBC wao wataonyesha comedy katika 6 pm mpaka 7 pm, na baadaye katika 7 pm mpaka 8 pm wataonyesha sports, michezo. Nadhani umeweza kunielewa hapa. Manake ABC tulikuwa tunahitaji muda wote huu wao waweze kuonyesha movies tu, na tumeweka row 2 ichukue hichi kipindi cha movie tu, na kama unavyoona tumetumia rowspan na tukaweka 2 kimaanisha ichukue ukubwa wa row 2. Tulipokuwa tunatumia callspan just tunachukua space katika column zetu, ukubwa wa column 2, ukubwa wa column 3, tulikuwa tukifanya hivyo. Lakini katika rowspan ukubwa wa row 2, ukubwa wa row 3, vile the way ambavyo unahitaji table yako ika display hiyo data. So nadhani umeweza kujifunza kuhusiana na rowspan, na vile vile katika video iliyopita tulijifunza kuhusiana na callspan. Ni attribute mbili hizi ambazo zinatumika sana katika table katika hii language ya HTML kuweza kudisplay data zetu katika mfumo kama hii ambayo umeiona tulipokuwa tuna practice na kuoneshana katika hizi video mbili. So ni attribute ambazo zinatumika katika table data na table heading kwa ajili ya hiyo data yako kwenda kudisplay katika hiyo table yako. Tuishie hapa katika video hii ya leo. Nadhani umeweza kunielewa. Kama kuna swali lolote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment na tukaweza kuelekezana. So subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, na ugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale tu ninapo upload video mpya. Na kama unavyofahamu kila siku nimekuwa nikiupload video mpya ambayo tunafahamishana vitu mbalimbali na tunazidi kuweza kujifunza. So tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza vipi kama ikitokea una table kubwa sana, long tables, utaitengenezaje na itakuwa inaonekana vipi. Asante sana.